Ili kupata video hii basi hakikisha unafuata mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa ambalo natakiwa ulifanye ni kwamba hakikisha una miaka 18 au zaidi. Katika chaneli yetu tukianza kuposti video za ngono ama tukituma WhatsApp hatuhitaji watoto, tunahitaji watu wazima wanaojielewa na wanaohitaji kutumbana kabisa. Jambo lingine la pili ambalo natakiwa kulifanya ni kwamba bofia hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini. Ukiangalia kwenye screen yako ya simu yako kuna maandishi hapo mekundu yameandikwa subscribe, basi bonyeza hayo maandishi, yatakupeleka moja kwa moja katika system ambayo utaweza kutumiwa hizi video. Video zetu tunatuma kwa watu walio subscribe tu. Kama uje subscribe utaweza kupata video hii. Basi baada ya kubonyeza hiyo hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, tunafuata katika hatua ya tatu ambayo unatakiwa ubonyeze kengele. Ukishabonyeza hii kengele itakuonyesha video punde tu tutakapopost. Yani ukishabonyeza hiyo kengele tutakavyoposti video basi ya ngono wewe utaipata moja kwa moja. Utaona watu wakitumbana live kabisa. Ila usipobonyeza hayo maneno subscribe pamoja na hiyo kengele, video zetu utaweza kuziona. Utaweza kuona watu wakitumbana. Jambo la nne kabisa na la muhimu, hakikisha umebofya neno subscribe. Hili ni la muhimu sana, nataka uelewe. Ukihitaji video zetu za kutumbana basi hakikisha umebofya neno subscribe. Ukishabofya neno subscribe basi njoo WhatsApp kwa namba hiyo ambayo tumekuwekea hapo kwenye screen, hakikisha lakini umebofya neno subscribe.